Stefan Mathayo ni kumi mstari wa pili hadi wa tano. Na lele, maleto maato asho ikumina ere ni mayamu. Wabele ni Simeoni, uleweta kwa Petru. Na andanea, mulu wa ina Jakubu. Mulu wa Zebedi, na Johana mulu wa nyina. Na Filipu, na Bartholomayo. Na Choma, na Mathayo. Ule mwete biese igoti. Na Jakubu wa Rufalo, na Thaddaeo. Number 4. Simeoni ule moka nani, na Judas Iscarioti. Owe ule wa mkunyane ile. Number 5. Ado asio ikomi na eri neo Jesu atumi ake matara ake mena atere mutika kwata jira agozi kule adu adore ilia ije na mutika atonya itura oleoze lea Samaria bonesa sifibe wakati uliingia hii Nairobi kuna mji wa Samaria Jehova alikuambia usiikie lakini haukufuata ule mchungaji wako ulikuwa na yeye. Ukamuuliza kama hiyo mji na kadi ya mji mmoja Yesu alikataa. Pengine mji wa Gethsemane ni Samaria kwako. Pengine Lavington ni Samaria kwako. Pengine Mudhaika ni Samaria kwako. Haijalishi umejenga nyumba mahala pale. Lakini kuna miji inatukataa. Mtoto wa Mungu, wewe kwa maisha yako kuna mji uliingia. Na katika ile mji ukakula shida mingi sana. Hiyo ni mji wa Samaria. Inaweza kuwa ndio mji iko sawa. Lakini nyumba yenyewe iko na shida. Haijalishi ile mahala umejenga nyumba yako. Pengine ile mji Jehova ameikataa. Na ndio napata hata kama haulipi nyumba, uko na mashida kuona na macho. Watoto wa Mungu, wengi wetu atunizangi watumishi wa Mungu. Ati hii mji imenifurahisha. Hii mji ya Kagemi, hii mji ya Kayole, hii mji ya Gedhrai. Pengine Jehova ameikataa. Kwa sababu ya nini? Ile mji imekula shida kuona na macho lakini bado umekatalia. Watoto wa Mungu sasa sikia watu wakisema mimi sitakai kusikia mji wa Gedhrai. Sitakai kusikia mji wa West. Sitakai kusikia mji wa Kayole. Kwa nini? Mimi nikiwa mahala pale nilikula shida kuona na macho paka nguo sikaisha. Haleluya. Watoto wa Mungu naweza kuwa ndio Gedhrai uko na plot yako. Lakini ile mji imekukataa. Hata kwa napoti mahala pale. Jehova kwambia hama uende kwa mji fulani. Hapo ndio baraka yako iko. Haleluya. Hata kuna mtu amekatalia hapa Nairobi. Nairobi ni mji wa Samaria. Jehova anaona baraka yake ikiwa Eldoret ama ikiwa Mombasa. Lakini sababu watu wao wako hapa Nairobi anakatalia mahala hapa. Watoto wa Mungu, nataka nikwambie kuna ile miji Yesu ameonya watoto wake wasiingie kama mji wa Samaria. Pengine mji wa Samaria niyo Kayole. Pengine mji wa Samaria niyo Goba. Pengine mji wa Samaria ni Lavington. Na haijalishi ni mji wa matajiri. Inaweza kukataa. Hata US inaweza kuwa ni mji wa Samaria kwa maisha yako. Uende hiyo ngapa sababu watu wanaenda. Lakini urudi Kenya bila chochote. Haleluya. Kuna mji inakataa watu katika jina la Yesu. Na inafaa uliza Mungu maswali. Hii mji niko, Jehova hii mji ndio ameniita. Ni ukweli umekatalia hapa Kayole. Na ni ukweli umekatalia hapa Gedhrai. Pengine Jehova anakuona Robagon, Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe umekataa kunang'ang'ana, unasema hapa ndio maisha yako iko. Nataka nikwambie mkweli watoto wa Mungu. Haijalishi umejenga nyumba hiyo mji unakaa. Haijalishi plot ni yako. Lakini mji inakataa mtu. Jehova anakuambia uondoke. Haleluya. Watoto wa Mungu, hiyo ni kitu mimi mwenyewe nimefanya practical. Sababu mji imekukataa, lazima utumaniwe na Jehova. Akwambie toka kwa ile mji nikubariki. Yesu akaambia wafuasi wake, ati mji wote wa Samaria msiingie pale. Mtoto wa Mungu, mahali huko uliuliza mtumishi wa Mungu kama hiyo mji imekukubali. Uliuliza mtumishi wa Mungu kama hiyo mji wa West ni yako. Uliuliza mtumishi wa Mungu kama mji wa Mweki ni yako. Pengine Jehova hata anakuonaga Meru. Lakini wewe bado unakatalia hapa Nairobi, unasema Nairobi ndio kuna biashara. Let me assure you, kuna mji wa Samaria. Na mji wa Samaria kukukataa, hata ukae mahali miaka 10 utatoka bila chochote. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujue
ile michi Jehova ametukatalia. Watoto wa Mungu kama mimi kivyangu maisha yangu, mji wa Kaole hata nikipitia mahala pale mimi huwa nastuka. Sababu Kaole niliingia nikatoka hata bila guo, kila kitu kachotwa mahala pale na nikaibiwa, nikatoka kama nimefilisika. Kwa hivyo kama kuna mji mmoja najua ya Samaria kwa maisha yangu ni mji wa Kaole. Haleluya. Wacha kukaa mahali sababu hata mahala pale uko na plot. Wacha kukaa mahali sababu mahala pale uko na biashara. Uliza Mungu kama hiyo mji ni mji wa Samaria. Bwana Yesu asifiwe. Hata Amerika unaweza enda ikuwe Jehova amekukataa huko. Na uende ukaanza kufaulu kimaisha. Watu wengi sana wameamini ukienda nje ya Kenya utabarikiwa. Na pengine Jehova anaona ukienda Saudi ama uenda South Africa, hiyo ni mji ya Samaria. Pengine baraka yako iko Kenya. Haleluya. Lazima uulize Mungu maswali. Wewe unafaa uishi wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuingia hapa Nairobi, pengine uliingia na aunti yako. Akakwambia ukuje ukae kwake. Ukakaa kafikiria naanza kuuza melon. Lakini Jehova hakutaka uingie Nairobi. Alikuwa anataka uende all the way to Mombasa, ukakatalia hapa Nairobi. Ndio Nairobi imekuwa gumu sana na wewe. Hiyo ni mji wa Samaria mwenye Jehova alikuwa amekataa. Haleluya. Lazima uulize Mungu maswali. Sijaipata mtu hata mmoja akuja niulize bishop, hii mji naishi ni wangu. Kwa nini? Inaweza kuwa pure tena kuona hapa Nairobi. Lakini Jehova anakuona Uganda. Haleluya. Inaweza kuwa mchungaji na kuona hapa Nairobi. Lakini Jehova anakuona Zanzibar. Shida yetu ni tunajiongoza. Yesu akaonya wafuasi wake. Akawaambia wasiingie mji wote wa Samaria. Samaria ile mji Yesu alikuwa amekataa kwa nini? Ilikuwa mji wa mashida. Samaria hata ndio wa mama walikula watoto. Asifiwe Bwana. Samaria ndio wa mama walikula watoto. Wakati jaa iliingia, wale wa mama wakakula watoto sababu jaa ilianzia Samaria. Jaa yako imeanzia mji mgani? Pengine ni Gedorai. Jaa yako ilianzia mji mgani? Pengine ni Kayole. Jaa yako ilianzia mji mgani? Pengine ni Huruma. Kuna mji Jehova amekukataa. Lakini wewe mwenyewe bado unajisukuma mahala pale. Unaenda mwaka hadi mwaka ingine bila kuwa na kitu yoyote. Na baadaye unachota vitu za nyumba, unaenda kuanzia mwanzo upya. Haleluya. Hakuna mji mtoto wa Mungu unafaa ukae annually bila kuwa na kitu mpya kwa nyumba. Hata sio annually, just one month. Lazima ukue na kitu mpya. Hata kama hujanunua vitu zote upya, ukue na alikachifu mpya. Lakini ukikaa nyumba, wanzia kuona lamba zinaisha, vikombe zimeisha, vijiko zimepotea. Hiyo ni mji wa Samaria. Ama hiyo nyumba haikufai wewe mwenyewe. Yesu akaambia wafuasi wake, na msiingie mji wote wa Samaria. Hata kuna wasasi wameweka miji ingine laama. Anakuambia uende kila mahali, lakini usikae Kibera. Haleluya. Hiyo Nairobi imeenda ikia kila mahali, lakini Kibera sikusikie huko. Nasikia mwingine naye anakuwa mji wa Samaria ni kwa kabila fulani. Anakuambia uoleke kila mahali, lakini usioleke kwa Wakikuyu. Hao ni Samaria kwa maisha yako wa sasa amewakataa. Haleluya. Lazima tujue miji ya Samaria ni miji mgani. Ile Jehova amekataa, Yesu mwenyewe amekataa. Pia wasasi wamekataa na wewe umekataa. Pengine kuna mji umekaa miaka 5. Ukiuliza kitu hata uko nao hakuna. Unasikia mtu mwingine akikwambia acha nikwambie. Mimi nikiingia Gedorai, niliingia by the year 2000. Hata huko mwoga huko kumejengwa. Na ukiangalia hana chochote. Gedorai kwa maisha yake, hiyo ni mji wa Samaria. Asifiwe Bwana. Unasikia mtu mwingine akikwambia acha nikwambie. Mimi niliingia Kayole ikiwa na makoge huko. Na ploti zilikuwa toka 200. Na hata sahi napanga nyumba huko. Niko na 25 years Kayole. Kayole ni mji wa Samaria kwa maisha yako. Toka huko na uhame. Haleluya. Lazima ujue mji wa Samaria ni ule mji umekukataa. Na mtu akiwa na mji umekataa hakuagi na maendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Mchungaji kukaa Ruben. Ni Jehova alikwambia ukae Ruben. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Brother George kukaa Gedorai. Ni Jehova alikwambia ukae Gedorai. Lazima ukue na mtumishi wa Mungu na muulize kama Samueli. Umuulize
Na hii githurai nimeijia maana hapa. Unaona kikuwa na inyamungu hapa nitafauru. Ama ni muji wa Samaria. Na dunasikia watu wanambaki na story. Nasikia baba hako akikwambia mimi nimekaa kiangobe miaka 20. It does nothing. Hakuna kitu alifanya. Hata alikunya na matiasi moja kama imekujwa. Na kabati moja msee sana. Sababu ile muji ulikuwa umemkataa. Lazima Jehova akutume mahali anajua tafauru. Alikataa muji wa Samaria kwa nini? Ile muji ilikuwa na laana na watu wa maana pale Jehova alikuwa amewaachilia sababu ya njaa. Kuna muji umekula njaa ya kuona na macho. Nakumbuka wakati ulikuwa nakaa Marigo. Ulikuwa unatembea na slippers paka zinatoboka miguu chini, simo chini. Na ulikuwa na guo tatu. Ulikuwa unapika na stove, ingine ilikuwa inatoa moshi kama gari ya moshi. Lazima ungepikia ije. Sababu ile muji Jehova amekukataa. Lakini wakati ulihamia Gedorai hata kaanza kununua kameko. Hapo ndio ikuja kujua maneno ya meko. Hapo awali ulikuwa unajua maneno ya stove. Sababu ile Maringo ilikuwa muji wa Samaria. Banesa siriwe. Na kila mtu kwa maisha yake kuna muji wa Samaria. Na sio muji peke yake. Hata kuna nyumba unazaigia ufilisike. Ikuwe ni muji wa Samaria kwa maisha yako. Kuna nyumba uliigia na vitu sikuwa vitu mpya. Shikaiza sote. Fiti sikakuliwa na panya. Na mende sikina sikona mabazi na fuka usiku. Ukweli, kuna watu wengine wanakaanga na mende sikina sinakuanga kama askari. Sinapiga saluti usiku. Hallelujah. Ile muji Jehova amekataa. Ile nyumba Jehova amekataa. Na kuna nyumba zingine mtu anaikia, anabarikiwa. Yes. Mimi nakumbuka nyumba nilikuwa nakaa gizwa ikuwa single room. Hata wa leo, ni vile naona nikikaa pale itadhauriwa. Ile nyumba sijaipata shida hata ikiwa single. Sijaikosa pesa ya kulipa na ilikuwa single. Nilikuwa nakula vizuri. Nikaingia nyumba nyingine, landlord alikuwa anasimama kwa mlango kuitiza pesa. Kuna nyumba zinakuwa na nooks, hiyo ni Samaria. Jehova ameikataa. Na ukiingia kwa nyumba pata vitu za nyumba zimeisha, my friend, hata usiongoje kuitiza deposit, toka na uende. Hallelujah. Yes. Sababu ukiangalia nyumba zingine mtu anaingia na vitu mpya, unapata vitu zimeishia huko, kabati imetokana milango, kitanda hata umeweka chini mawe. Vanessa sivive. Yes. Kuna mahali naendaga vitu zinaiza na mna hiyo. My friend saaona mtu yangu best yangu. Aliingia muji hapa Gedhurai na vitu sikaisha. Ikavika mahali mpaka kiti haina miguu. Ameweka mawe chini. Yes. Akaendelea tu kitanda ikaisha. Akaekea mawe ingine kwa kitanda. Nikamwambia brother hii muji imekukataa. Tafuta muji mwingine uende. Na wakati alienda kahawa akabarikiwa. Wewe kwa maisha yako ni muji mwani mekukataa. Pengine ni madhale mama nyabura. Pengine ni huruma ikukataa. Pengine ni kariobagi. Hiyo ni muji wa Samaria na Jehova ameikataa. Hallelujah. Tafuta mtumishi wa Mungu mwenye mahali na adanga ya huduma. Muulize swali. Hii muji nimekaa ni Jehova amekubali nikae. Ama nimefuata anti yangu. Unajua kuna mahali na adanga muji napata. Ukienda hiyo Ruben. Wote ni anikos na antisi wanaishi huko. Mwingine kienda kia ngobe. Akina shosho, akina kukaa kwa mahala pale. Mwingine kienda Gedhurai ama leka kia dutu. Unapata familia yao yote kwa mahala pale. Hata yanaenda mahala pale. Utafisikia huko. Ulisa Mungu, muji wako ni mgani. Hallelujah. Enda kwa mtumishi wa Mungu, ulisa muji wako ni mgani. Hata nyumba. Ukienda kwa nyumba pata kila wakati unafungiwa nyumba. My friend hama. Hata kama ile nyumba mepewa. Wewe ni kiateka mahala pale. Na ile nyumba, wakati uko kwa ile nyumba hata kukula ni shida, hiyo nyumba inafaa uhame. Hallelujah. Kuna nyumba ingine nilikuwa kiateka pipeline. Niko na pesa mwisho wa mwezi. After 3 days, hata shilingi 5 sina. Na saa hiyo naangalia nyumba, naosha nyumba 7 floor. Ukioshea mwenyewe nyumba. Ukipewa mshahara, ni kama nakuliwa na mede usiku. Kuuliza Mungu akaniambia siku nimekutuma hapa. Anajua mtu akiwa Nairobi halipi nyumba, anaona kama amefika Jerusalem mpya. Heri ulipe nyumba na uache mashida. Hallelujah. Hata kuna nyumba mnakaanga zingine, unapata landlord wewe umekaa maisha mzuri kumuliko. Na hata yeye ndiye landlord. Si ni ukweli? Unapata landlord ananunua mafuta ya shilingi 10 na 20. Wewe unanunua 5 liters na yeye ndiye amepanga nyumba kwake. Unapata landlord anakulaga evergreen ni kama sugura. Wewe mwenyewe unakula mahali ng'ombe maana nani? Hallelujah. Kwa hivyo sio kumaanisha uko na nyumba yako ati hapo huo mji umebarikiwa.
Lazima ukae vizuri, ukula vizuri, sababu ni Jehova amekubariki kama ile mji huko sio mji wa Samaria. Bwana sasa hivi. Asifiwe Bwana. Ama juu kuna nani ndio anakwaga nyama mandiri once. Akipewa mshahara. Na kama kuna hata economic ni radio, sorry kutusi. Sio sorry, si ni ukweli. Yes. Bwana ni ukweli, wanakwaga very economical. Hata kila kitu akipata maji na mwagika anafuga yote na anaka tight. Yes. Anakaga maisha ya shida na yeye ndiye mwenye ploti. Bada akae kama mfalme. Mimi ukipanga kwangu kwa nyumba unipite na toroka. Hallelujah. Eh, na sio hivu. Bwana Yesu asifiwe. Inafaa ukae kama mtoto wa mfalme, you are the landlord. Lakini napata landlord ile kitu mzee sana ni yake. Kuna kiti alichota kwa mtu akaweka kwake hata imeishia huko. Hallelujah. Unapata akona meza ingine imekaa kuaguka. Alichota mtu akaweka kwake. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni mji wa Samaria. Hata ikiwa radio ni hama wacha kukaa na wale watu wamepanga. Kama Jehova amekubariki. Ili ile mji itaenda ikukubali. Ukienda mji wa kwanza kukatae, enda wa pili. Ukienda wa pili kukatae, enda wa tatu. Hautaenda wa tatu kama Yesu hajakuja. Hallelujah. Mweki kukataa, hamia Dodora. Dodora ikikataa, enda Githurai. Githo hiki kukataa, pada kidogo eda, loiru. Yesu atakuwa amekuja. Hallelujah. Lakini wewe umeishia Gedhurai, kila kitu kaisha, na bado umekatalia mahala pale. Paka umejulikana na watu wote wa nyumba, wewe ni subua. Watu wanajua ni subua. Unafugiwa nyumba, na bado unajikasa tu mahala pale. Sababu, unadanganywa ati kila kitu Githo hiki kubei rahisi. Mimi nastukaga sana. Ukisikia watu wakisema, wacha ni kuambie. Kama kuna maiza cheap ni ya Githurai, ukiwa na mia umekula. Waru bao, kitugu tano, sukuma kumi, uga bao. So mia umemalisa. Paka nikauza Mungu maswali. Watu wasema mna gani? Ata sababu vitu siko bei rahisi, ukatalia paya Githurai. Eda ukaya Kasarani na nikuwa Githurani. Ukula nyanya moja shilingi 25, and you'll be blessed. Hallelujah. Wacha kununua nyanya Bob. Yenye anafinya kwa chakula kwa juice. Yes, atata aujui manano na kisu, unachukua uma na toboa, unafinyiria. Kula kama mtoto mfalme. Enda ile mji mekukubali. Kaa vizuri. Ili utukuse Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sababu miji ingine tunakaa sababu ya economy. Hali ununue kitu bei kali na ukae maisha mzuri. Wewe mwenyewe na Mungu akupea hiyo pesa usipate. Kuliko ukae maisha ya shida. Ata sababu ya economy. Banesa sivive. Asivive Bwana. Nataka kuniambia ni kilala mudhaika hakuta papasuka. Natangangana na nitaoba Mungu mwenye naoba. Nikae ile mji mzuri. Nikaange Laviton. Nikaange mudhaika. Mai na amushwa na dege. Sio kwa musa na siweji. Hallelujah. With God all things are possible. Minisho mtokukaa mji wa Samaria. Ate ule mji Jehova amekataa diyo na kaga. Kila wakati napita na watu, najua Githurai asubuhi kichesa, watu atapita na mabega yako. Ni wengi sana, they are very many, kila mtu akienda shughuli yake ya kikazi. Na mwenyewe nakatalia mahali pa samanga, mimi mwisho wangu ni Githurai. Kababu ukienda soko ya Githurai, nyanya kuna sababu, na najua babu haina kazi. Ukienda huko maembe hata sijui ni kupewa. Kila aina ya matunda ya Githurai iko. Nyumba ni cheap. Natoka Githurai niende wapi? Heri ununue nyanya moja that above na Jehova kupe hiyo pesa. Heri ulipe nyumba 50 to 80,000 na Jehova kupe hiyo pesa. Kuliko ukae ile mji Jehova amekataa. Hallelujah. Kila mtu ako na Samaria yake. Na inaweza kuwa Samaria yako ni hiyo buruburu na kaa. Inaweza kuwa Samaria yako ni hiyo Lavington. Jehova anakuona Githurai. Sio watu wote wanakaa Lavington hata blaka yao huko Lavington hapana. Kuna mtu ako na nyumba huko. Na nishea tu, ni taito tu, anangalisha, hana chochote. Hajaji yada setigine kama kawasukawi pata mtu tu amesekea huko. Hana bele wala nyuma, hiyo pote mekaa meyagalia hivi. Na ukimuitiza mgini moja, hawezi pata, anaogoja watoto wake. Hiyo mji ni Samaria, hata kama kwa estate ya matajiri. Na usikubali kukaa na wala watu wenye siwa kilasi yako, utahaibika sana. Sababu nakaa bali sana na hakuna gari, ni kama kukaa na huko, loving tool. Naye mwenyewe anakuja Githurai. Itabidi waamke mapema sana sababu hata taxi huko hakuna hazi ya kubaliwa. Kuna estate zingine nasema kuwe na security.
So kutembea miguu na simamisha mara kama tano umeenda wapi dada? Simama unaenda wapi? Kitabu peana hadithi masaa imeenda. Ambia Jehova kupeleka ile mji yenye nataka wewe mwenyewe ukae. Wacha kusema ati hapa hautatoka sababu haulipi nyumba. Wacha kusema ati hii mji siwezi toka mimi hapa na kaanga kwangu. Mimi nikiambia na Jehova jioni ya leo hama. Siwezi kaa. Kuna mahali tunakaa na ni mji wa Samaria. Kuna nyumba tunakaa na Jehova amezikataa. So unapata maisha yako iko na shida sana. Sababu yeye anasemanga mimi mwenyewe hii Nairobi nitatolewa na usee. Kwa nini? Si mimi nakaa kwangu. Si hata heri ukae ushago na ukae maisha mazuri. Heri ukae ushago na kama maisha mazuri. Hakuna watu wako ushago na wako sawa. Si kuna wao. Lakini sababu wewe mwenyewe Jehova amekubariki ukapata kaploti pale Ruiru unasemanga heri maisha ya Nairobi. Na hiyo ploti hata kujenga ni shida. Hata kukula huko ni shida. Banda sasa vive. Hiyo ni Samaria. Banda sasa vive. Hiyo ni yale kijiji Yesu alikataa. Nani akakwambia baba Mungu siku ya leo ile mmoja anakaa aliyeenda kwa mtumishi wa Mungu akauliza swali. Watoto wa Mungu ni sai kama Mombasa. Mara kunaitwa mtu hapa. Hapo nilikuwa nakuna na baadhi kama mtende. Nikatoka hapo nikaenda South Beach mara kunaitwa Ukuda. Hapo ikanikubali kidogo. Lakini kukuja unabii kwa aunt yako akaniambia na huko Jehova ameniambia huko sio kwako. Nikafikia mimi nitoke Mombasa. Na baadaye nilitoka. Nikatoka Mombasa nikakuja pipeline. Nikaona huko sasa niko kiateka. Hapa nitatoka na usee sasa. Sasa najua nyumba haulipi. Nikiwa hapo bado nikaanza kwake akaniambia bado huko umekatalika, haujakubaliwa. Usituone hivyo na tuone tumepitia mengi sana mtoto wa Mungu. Ile nyumba nakaa ama ile mji unakaa, enda uliza mtumishi wa Mungu kama hiyo mji ni wako. Hata nyumba inaweza kuwa na shida. Ikue sio mji shida, ni nyumba shida. Enda ucheji kuota. Nyoks. Kama unakaa mwoko tutamuka mahera. Uone kama itakukubali. Hallelujah. Yes, kama kaleza nakaa vote vote na muka 45. Uone kama itakukubali. Wacha kuenda kukaa mji sababu awe ile nyumba ni bei rahisi. Hapana. Unajua siku hizi watu wengine hata wanakatalianga ushago ati wako na majani chai. Ukimwangalia huyo mtu mbona asikitoka bado wako na deni. Hiyo ni Samaria. Wacha hiyo majani na utoke utoroke. Toka na upitia kwa dirisha, toka unyoya. Wacha kusafisha picha ati wewe uko na bonus. Gani? Ah, watu wako hapa na wote wako na bonus na fili wameng'ara. Na amenona. Paka ametoa vipara. Ni mtu gani wa majani chai atatoa kipara bila bonus kutoka? Wewe mwenyewe uliza Mungu mji wa Samaria ni mgani? Ili ujue ile direction utaenda. Hata pengine watu wengi sana tuko nao mahala hapa. Wanaishi hapa Mweki. Na Jehova naona nini Dodora na Ruben. Enda ubatiza jioni ya leo. Ujue mji wako. Hallelujah. Ile mji mwenye ni wako mtoto wa Mungu unakubali mtu. Na watu wa ile area wanakupenda. Lakini ukiona kila wakati watu wanakuingilia wanakuinukia wewe hama. Wakati niibiwa gari niuliza Mungu swali. Mbona wao watu wanaiba gari ya mchungaji? Nikaambia hii mji ni kuonya utoke ukataa. Lazima utoke. Lazima utoke. Na Jehova akitaka wewe mwenyewe utoke mahali, hakuna kitu anaweza kufanya sababu ni Mungu. Haukusikia na masikio yeye. Nimekwambia utoke kakataa. Wacha nitumane wewe bibi ili utoke ile mji. Banesa sivive. Asivye ba. Kwa hivyo watoto wa Mungu lazima tujue ile mji wa Samaria.